Same fupi fupi. Nitakupiga. Methali ni nini? Nata niambia methali ni nini? Methali ni nini? Haya, methali. Methali ni semi fupi ambayo ina sehemu mbili na maana ya semi hizo ni fiche. Jamii ambayo imetunga semi hizo ndio kuzielewa peke yake. Sawa sawa? Kama ni Waswahili ni hao peke yake wanaelewa. Kama ni Wakikuyu vile vile. Kama ni Wakalenjini vivo hivyo. Hao ndio ambao wanaelewa semi hiyo. Sawa sawa? Mfano wa semi? Mfano wa methali? Mfano wa methali? Wacha keti. Ndio keti. Amenyosha hapo. Simama. Simama. Ehe. Sifunzwa na mamae, sifunzwa na matiangu. Nisikiri, yani nakwambia, jambo ambalo nitafanyia hii darasa sio. Na aha, nipatie mfano mmoja wa methali. Vizuri sana, nimefanya simu kutosha kukona kubaya. Taka chambungoni, akona shati mingi. Kona metali? Naam. Mwalimu? Naam. Mwenda tezi na omo, akona hivyo. Metali ya kwanza. Mwenda tezi na omo, marejeo gamani. Sawa sawa? Mwenda tezi na omo, marejeo gamani. Methali nyingine? Chelewa, chelewa, Kalonzo atatokea. Nitakuadhibu. Nitakupiga. Nitakugonga. Nitakukanyaga, nitakufinya finya. Ni wewe naambia. Na mwisho upatie korona. Chemsha. Chemsha. Tumesema methali ni semi fupi ambayo ina sehemu mbili na maana yake ni fiche na jamii ambayo imetumika kuitunga ndio inaelewa. Sawa sawa? Twende katika kipera kingine. Naam, kipera kingine. Vizuri sana. Chemsha mboga. Anamaanisha chemsha bongo. Chemsha bongo ni nini? Chemsha bongo? Huwa chemsha bongo na nini? Sawa, tuna chemsha bongo, si ndio? Chemsha bongo ni nini? Jamani, chemsha bongo ni nini? Haya, chemsha bongo ni seri fupi ambazo mtu hutolewa kwa hadhira hai ili iweze kufanya nini? Kufumbua, manake huwa kwa njia ya mfumbo. Sawa sawa? Hadhira hai ndio inaweza kufumbua. Sawa sawa? Sawa sawa? Na huwa na utangulizi. Utangulizi wake mara nyingi huwa fumbo. Utanijibu fumbua. Fumbo, fumbua. Fumbo mfumbia mjinga mwerevu, atalingaua. Kisha unapeana nini? Fumbo lako. Je, na fumbo lolote? Na fumbo. Naam. Fumbo ni. Nani na fumbo? Nani na fumbo? Haya, nawapa fumbo. Na ambaye atanifungia fumbo hili nitampa shilingi 50 na niambie mwalimu pia anipe 50 niongezee kwa hiyo kwa 100 na atanipea. Nawapa fumbo. Na mwenye atalifumbua nampa 50
Na nitaenda kwa mwalimu hapo hapo, anipe 50 nyingine, na tumpe. Sijapepa. Najua hajasema lakini atanipa. Fumbo. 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 Nilikuwa nimeenda kuteka maji, na nilikuwa na viriba viwili vya maji. Viriba ni mtungi wa kutekea maji. Kiriba cha kwanza kilikuwa kina uwezo wa kubeba maji mtungi wa lita 5, na kiriba cha pili kilikuwa kina uwezo wa kubeba maji mtungi lita 3. Je, ningefanya nini ili niweze kuteka maji lita 4 kamili na sina kipimo kingine chochote isipokuwa hivi viriba viwili ambavyo ni lita 5 na lita 3. Na hawajeka hapa lita 1, 2, 3, la hasha ni lita 5, lita 3. Nitafanya nini nibebe lita 4 ya maji? Ambaye ananipa jibu, nampa shilingi 100. 50 tunaona. Pesa ni chanzo cha wapi? Tusikize kama amepata. Utajaza kiriba cha lita 5. Nyingine kwa lita 3 imejaza. Utafanya hivi, jaza mtungi wako wa lita 5, ujae maji, sio?
kisha jaa maji, mwaga katika hiki kiliba chako cha lita ngapi? Tatu. Menyelewa? Mimi? Ha. Ndoka. Endeni nyumbani. Asante sana sista kwa heri bwana. Wachana na. Haya. Sasa nataka uone taswira yako. Sawa sawa. Unateka maji katika huu mtungi wa lita 5. Maji yajae. Sawa sawa. Yakishajaa hapo unachukua maji hayo unaweka kwa katika mtungi wa lita 3. Sio kutakuwa na lita 2 na huku 3. Haya ya lita 3 ya mwage hatuyahitaji. Chukua haya ya lita 2 ambayo yamebaki kwa lita 5 ya mwage kwa huu mtungi wa lita 3 ambao hauna chochote. Kufikia hapo bado tunaelewana? Bado tumeelewana? Je, huku kuna chochote? Kuna chochote? Hakuna. Teka maji yajae hapo. Huku kulikuwa kuna lita ngapi kwa lita 3? 2. Tunahitaji lita ngapi jae? Umeteka maji mtungi wa lita 5 umejaa. Ukimwaga hapa ni lita ngapi itatoshia? Ngapi itatoshia? Si lita 1 tu itaingia hapo. Huku utakuwa umebaki na lita ngapi? 4. Lakini nimefurahia sana na mwalimu nikileta yako iwe inakuja. Ufunguzi na ufunga. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa mfano kitendawili tega kisha ambaye unatendelea ambaye unampa kitendawili hicho anaweza kukitegua hiyo hadhira hai. Lazima iwe hadhira hai. Na akiweza kushinda kupata jawabu, unafanya nini? Unampa mji. Sawa sawa. Kisha akishampa mji, atakuja na akupatie jawabu ambalo ni sahihi. Sawa sawa. Tumelewana? Haa, kipela kipi kingine? Naam? Misemo, vizuri sana. Misemo, nani atakwambia misemo ni nini? Misemo? Kwa niko na story jamba. Ndiyo nashindwa. Mimi haliwezi fika hapa. Misemo, mchewa ni? Kwa 17. Wezi juwa? Mcheki. Eko ingine ilikuwa, kenye nilichukua ilikuwa, sorry that is something. Tustongelie zedi. Aya, na hao? Na ya tuambia na hao? Biko kia. Basi, nataka uwele ukanyutamu, wako niambia nisemo ni nini na hao ni nini.